Relationship za Kenya ni kama baraka za Mungu. Kuna za ajabu, kuna za juu chini, kuna za upande upande wa mataifa yote. So, wakati unaingia kwa relationship kwa Kenya, kama wewe ni Mkenya, una define. Kama unaingia unaingia kwa relationship ukisema tuko kwa hii type ya relationship, tuko kwa hii ya upande upa. Wengi wetu tunakuwa kwa hiyo. Juu tunabebwa tuna upepo hivi. Hivi tunaenda east, tunaenda west. Tunaenda east, tunaenda west. Tunaingia kwa tunasema tuko wapi? Sisi ni mabeshte tu. Ah. So tuko kwa hiyo upande upande. Ukiingia every time you unaingia kwa relationship, you must define the kind of relationship yenye unaingia ndio usijipate kwa trouble juu. Mostly wa Kenya wana date watu wenye wana date wengine. So wa Kenya si wachoyo, we are sharing. Yeah, it's a common habit ya tumezoea. Yeah. So there are different types of relationships in Kenya. So mtu akikwambia niko kwa relationship, unamuuliza aina gani kwa relationship? Gani? Type gani? Yes. Clarity for clarity purposes. Eh, kuna ya juu chini na kuna ya upande upande. Afadhali ya juu chini. Ya juu chini ya matajiri na maskini. Lakini ya upande upande ni mix up. Yote hata uwezi elewa. Hiyo ni ile unaachwa kama ujui. Mtu asha move on.